yako pamoja na jamii changa zaidi katika ulimwengu. Kwani nimezaliwa jana tu. Jana mbichi hii. Hata sijaanza kutambaa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unafanya na wenzangu hapa. Nataka kwanza niwapongeze. Nianze na ndugu yangu mdogo hapa. Bwana Obari. Obari tumetoka mbali. Tangu nilifahamu Bwana Obari tulikuwa na uhusiano wa karibu sana. Tumefanya kazi nyingi pamoja. Na ndugu yangu rafiki kimchezo. Nikimwambia nisaidie hapa nikiwa wanafunzi hawa wakati ambapo sikuwepo ikiwa na shughuli zingine akakubali kuwapeleka kule katika chuo kikuu cha Kenyatta katika kongamano la kwanza. Na hapo ndipo uhusiano ulipoanza. Sikujua kwamba ingefika wakati huu ambapo tungekuwa tukifanya kazi katika ofisi moja ambayo inahusiana na maslahi ya wanafunzi. Kwa sasa tunafanya kazi karibu sana. Mbali na mambo ya Kiswahili, tuna shughuli za wanafunzi. Niwapongeze pia viongozi ambao wajadili kwa sababu ya Kiswahili. Tupata nafasi ya kujipata hewani. Unakula ukiwa hewani na unakula. Ukiangalia chini naona mawingu kwa sababu ya Kiswahili, si jambo dogo au sio? Unaangalia chini huku badala ya kuangalia juu ili uone mawingu, unaangalia chini na unayaona mawingu kwa sababu ya Kiswahili. Ikanipa nafasi hiyo. Si Kiswahili jamani, nimeenda hapo. Nimeenda kuja nje ya taifa la Kenya. Kenya hii nimetembea kulia. Kiswahili imenifanyia mafanikio. Nafikiri kila kitu ambacho ninaweza kukitumia mpaka sasa hivi nimekipata kwa sababu ya Kiswahili. Na kusema kweli, isingekuwa kwa sababu ya Kiswahili, mimi nisingekuwa mwalimu. Nimekuwa mwalimu kwa sababu ya Kiswahili. Nilijifunza ualimu ili nifunze Kiswahili. Somo langu la pili ni jiografia. Lakini amini usiamini, kwambia hili wewe ukafikiri ndugu zangu. Iwapo utanipeleka kidato cha kwanza leo na mimi nimefuzu kama mwalimu wa jiografia, kisha unipe mtihani pamoja na mitoto vile pia kidato cha kwanza, nisipokuwa wa mwisho, nitakuwa wa pili kutoka mwisho. Jiografia iliisha kabisa kabisa katika mizani. Kiswahili kikachukua nafasi yake. Kwa hivyo najivunia kwamba walimu wangu ni wa Kiswahili. Wengi wamesema pale ambapo Kiswahili kinasaidia, kuna walimu na wahadhiri, Kiswahili bila shaka inawapa ujira na maisha yao yanaendelea kwa sababu ya kupata kidogo kile tunachopata kama walimu. Kuna wanahabari wengi wengi sana wa kitaifa na kimataifa, mpaka wale wa BBC na mashirika mengine ambao wanatangaza na kuandika habari kwa Kiswahili. Na ningependa niseme hivi, ili kuwa mwanahabari si lazima uanzie kozi ya mwanahabari. Wanahabari wengi ambao nafahamu na wanahabari mashuhuri hawakuanzia kama wanahabari. Rafiki yangu mmoja pale katika Radio Citizen, kama Mungu, kama mnasikiza Radio Citizen, ambaye tunaweza kuita jina kubwa, tulisoma darasa moja katika shule ya upili na sote wawili tulikuwa wanahabari shuleni pale, akiwa mwanahabari wa Kiingereza nikiwa mwanahabari wa Kiswahili. Lakini yeye pia alijiunga na walimu na alifunza kwa miaka kadhaa, lakini baadaye
akaingia katika vyombo vya habari na mpaka sasa anaendelea vizuri sana. Kuna wanahabari wengine wengi ambao walianzia kama nyinyi kama walimu, wengine wakaanzia kama wanahabari kutokana na juhudi kule shuleni, na mmoja ambao huwezi kukosa kutaja hapa ni yule mwanadada wa KKN Zubeida. Tunamfahamu Zubeida Kombe, huyo ni mwanafunzi wangu wa shule hii, na unaona kwamba amepita. Kwa hivyo najivunia watu kama hawa, na wengine katika vituo vidogo vidogo huku nina wanafunzi kadha ambao wanahabari na wanahabari mwingine waandishi wengi, sina haja ya kutaja, yamezungumziwa haya. Kuna ukutano mitaala, curriculum development. Kuna wale wakuta mitaala wa Kiswahili. Kwa mfano, kuna mambo ya huu mtaala wa umilisi na utendaji CBC. Nafikiri mnamfahamu hapa Daktari Njagi, bila shaka Dr. Zakari Njagi. Ni kati ya wakuzaji wa mitaala kule KICD wa miaka mingi, tumejuana naye miaka kadhaa iliyopita, hata kabla ya kuja hapa, akiwa mkuzaji wa mitaala na kule kunalipwa vizuri. Mimi nimejiunga nao juzi mwaka huu na nimeshiriki katika mambo ya CBC. Tukienda kule siku kadha, siku mbili tatu, unajipata mfuko uko sawa, mhula uliovyo. Nilienda na mhula wa kwanza na wa pili, nilienda Naivasha mara mbili, ninalipwa hapa na nikienda kule ninalipwa. Niwaambie nilipewa nini. Siku za kwanza nilienda siku saba, nikapewa 74,000 kwa siku saba, kando ya mshahara, pango wa kando. Sawa. Nikaenda mwezi wa sita mwaka huu pia kwa siku 10, nilitoka huko na shilingi 107,000 kwa sababu ya kuzajwa mishahara. Kuna ngazi ya usafiri na ukalimani, hiyo pia inalipa sana. Ukifanya ukalimani, utafsiri, una malipo yake, hasa wale wakalimani kimataifa, international interpreter. Katika makongamano kuna wale wanafanya ukalimani, unaona kwamba katika makongamano hayo watu wametia vile vidude vile vya kusikizia katika mikutano. Kuna mtu ameketi mahali anatafsiri hotuba, wanalipwa kwa dola, pesa nyingi sana. Nimefanya utafsiri pia na nikapata kitu. Nilipokuwa mgeni tu hapa mwaka 2016, nilipata nafasi katika mradi wa Benki ya Dunia wa kutafsiri kazi moja ya mradi wa kilimo waliokuwa naita Smart Agriculture, na niliitwa pale Nairobi kwa mara ya kwanza, nikajiona kama mtu nataka kuonyesha vile mimi nilifaidika binafsi. Kwanza kufika pale, paliagizwa gari aina ya Prado kama ile ya BC, ikaja kamili na dereva wake. Mimi nikaambiwa keti nyuma pale kwa Prado, moja kwa moja mpaka Naivasha. Tulikaa pale kwa siku tatu peke yake, siku tatu, siku nane na siku nne. Nililipwa siku sita ya kusafiri kwenda, ya kusafiri kurudi, na amini siamini, nilikuwa nikipewa shilingi 14,000 kwa siku. Hizo ni pesa ngapi? Kwa siku na bado mshahara, unaona,
Nilikupeleka katika kongamano, marupurupu ninayopewa pia yananisaidia sana. Juzi tumekuwa nani kule Eldoret, kule kwa kina kichoko. Wewe ukisema mambo ya kuinama, mimi sikuinama popote, nilikula na nikabakisha. Ukiangalia gari langu sasa hivi lipo na magurudumu mapya. Kiswahili kinalipa, au si? Hata mambo ya kando, nilipewa magurudumu yangu, sikumaliza, nikanunulia gari magurudumu na bado nikabakisha. Hiyo siku nilienda kununua magurudumu, nakumbuka nilibakisha 11,011 baada ya kununua magurudumu, baada ya kununua magurudumu. I am not going to be able to do this. Hotuba imeandikwa kwa Kiingereza, nikalipwa vizuri. Sawa? Sasa nafasi zipi? Naongea mambo haya kwa sababu nafasi ziko nyingi. Mliambiwa mambo ya maandishi, sina haja ya kusema. Nimalize kwa kusema nini? Kiswahili kina nafasi nzuri sana kwa upande wa utaalamu. Mambo ya kufanya utafiti, kusimamia.